Sasa kuna kitu kingine nataka niwaonyeshe. Nafikiri nilikuwa nimeifungua. So unaona sasa kama hapa ndio kuna handle. But imefunikwa na snow wizi kujua. Na ni baridi ile ujawahi ona. Mtu anafungua tu. Nakata. Sawa. Acha nijaribu kufungua tena. Sijui kama gari imefreeze. Naona ilikuwa ngumu imefreeze. Hii ni snow ile imeanguka. Ndani wakati nimefungua. So kuna hii kitu hapa. Na hii kitu hapa, hii kitu iko very important. Because sasa hii, yu itakusaidia. Tuseme kama ukienda kwa job, hii kitu lazima ukue nayo kwa gari. Because hii, yu itakusaidia kutoa snow wakati. Na snow hivi, wei, baridi kwa hapa. So, kwa tu snow, sasa hii imekua kuhu, it's like almost crazy. So, hivi ndio unaweza kutoa snow. Niweza kuenda. Jaribu lakini ile baridi kwa hapa ni kali sana. So ukiangalia hata mbele kila kitu unaona kwa sababu ya mti hii inakusaidia at least kwa sababu ni kitu kule kwa sababu ni kifagio. Nikakuta niko na hii ya kukusaidia kutoa sumu. So sasa hivi nitoa naona. So hii gari request not and by the way, on a serious note, when I do these things, natumia nafasi kushukuru wazazi wangu. Because kama hawangi nisomesha, singekuwa hapa. Ningekuwa kule Kakamega na chunga ng'ombe. But kwa sababu ya wazazi wangu wakanipeleka shule wakanisomesha, that is why niko hapa leo. So kama wewe ni mzazi, use every little cent you have kupeleka mtoto wako shule. Haujui a few years from now, atakuwa nini.